Defying the Cutting season. Kwetu narudia kusema hivi, waga tukeketi vitoto vidogo. Tunakeketa mtoto ambaye amekomaa kama Rhobi Samwelly alivyosema. Akimaliza anafanyaje? Anaenda kwake. Rose, kwani ni nani alikuwa anakushurutisha kukeketa? Mama alikuwa mwenyewe. Mama mwenyewe. Je, sasa Rose tumekuleta nyumbani. Tumefika hapa nyumbani. Umesikia mamako tunavyoongea naye, yeye anakataa, anasema mambo ya ukeketaji ya kukuambia. Na lakini anasema yuko tayari kukupokea. Je, unamwamini anavyosema? Uko tayari kubaki? Sema bila kuogopa. Hapana. Kwa nini?